pikipiki sana. Ukienda pale Uhuru Highway, polisi alikuwa anaanza kutushika na hapo. Hata kama uko na license ama una license, polisi alikuwa anakushika. Uko na makosa una makosa, wanasema Uhuru Highway ni CBD. Wakati Ruto aliingia, Ruto alitoa hiyo ujinga. Hakuna. Saa hii kushikwa ovyo ovyo hakuna. Saa hii polisi anakushika tu kama uko na makosa ambayo hata wewe mwenyewe unaona uko na kuna makosa. Jambo lingine, upande wa biashara. Wakati Ruto aliingia, biashara ilikuwa inapigwa upande moja. Ukiangalia wakati Uhuru alikuwa kwa serikali, biashara mingi ilikuwa imesimamiwa na Wakikuyu. Sababu gani? Ukienda Port Victoria, Port Mombasa, mahali zilikuwa zinaingia, pale kama container ni ya Kamau, Njoroge, Njeri, haikuwa wana tax hizo goods zenye ziko kwa container, walikuwa na tax container. Lakini kama ni Onyango, Wekesa, Mogaka, walikuwa wana tax goods. Wakati Ruto aliingia, Ruto alisema kama ni tax ya container ni kila mtu, kama ni tax ya goods ni kila mtu. Ruto akatoa hiyo ujinga Port Victoria, akarudisha ICD Nairobi. Hapo ndio tax zote zinafanywa na wanafanya goods, sio mambo ya container. So watu wa Busia wanakuja Nairobi, watu wa Mombasa wanakuja Nairobi kuchukua mali zao. Ukiangalia hii upande wa biashara pia, hapa Nairobi sasa kupata space ya kufungua hata ka kiosk ni ngumu. Sababu gani? Biashara imeshika moto na biashara ndio uchumi. Wakati wa Uhuru spaces zilikuwa hata kando ya barabara zilikuwa mingi, Chokra nilikuwa nalala hapo. Sasa hata Chokra mahali pa kulala kuna. Cause kila mahali mtu anangangana aweke ka biashara, cause amejua biashara inaendelea vizuri. Mahali biashara inaendelea vizuri imaanisha pesa ina rotate kwa hiyo area. Yeah. Sasa hiyo nimeguza tu kidogo tu. Sababu gani na support Ruto kwa 2 term? Wacha nikuje kwa Sakaja. Sababu gani nasema Sakaja ni 2 term? Mimi naongea kwa kama mtu wa bodaboda ambaye ameteseka hapa Nairobi. Wakati Kidero aliingia kwa governor, Kidero aliweka kama kuna pikipiki ukiingia town unalipa shilingi 200 unapewa receipt. Wakati Sonko alikuja, Sonko alitoa hiyo kitu. Sonko aliwekea Wakikuyu peke yao ndio walikuwa na control Nairobi kama watu wa bodaboda. Ukiingia hapo unashikwa, pikipiki kishikwa 1000 per day. Wakati Sakaja alikuja, Sakaja alitoa hiyo ujinga. Sasa hiyo ujinga hakuna CBD. Sakaja amekuja na system. Kwanza hakuna mtu civilian ambaye ameruhusiwa kwa arrest mtu wa pikipiki Nairobi CBD. Hiyo Sakaja ametoa, ameleta watu wa uniform. Hakuna mtu Nairobi ambaye ana operate bila sako ya sub county ama ya ward. Kila bodaboda iko na reflector. Kila mtu ameruhusiwa sahi kuoperate within Nairobi CBD. Hapo Sakaja amenyorosha. Ukikuja kwa upande wa shule, mimi mtoto wangu anakula, mimi nalipanga tu shilingi 500 kwa term hapo pale social hall. Nani alileta hiyo kitu? Ni Sakaja. Shule ngapi ambazo ziko Nairobi County? Ziko mingi. Sasa ukiangalia wale ambao wanasema ni watu wa 1 term, wacha nianze na Orengo. Orengo ni 1 term kweli, anaimba kitu ambacho yeye mwenyewe amejua. Orengo ni 1 term Siaya governor. Kwa sababu ni mahali nimezaliwa. Ukienda Siaya County, pesa ya Siaya County Orengo analipa watu wa TikTok, watusi, watu wa siasa wengine. Pesa ya Siaya haifanyi kazi Siaya. Ndio sababu Orengo anaimba 1 term. Ukienda hata penye Orengo mwenyewe anatoka, area yake hakuna barabara. Ndio sababu Orengo anaimba 1 term. Siaya alitransfer vitu za Siaya amepeleka Bondo. Vitu ambayo ingefaa ikae kwa headquarter ya Siaya County. Ukienda Siaya Referral, Ruto ndiye amekumbuka Siaya Referral. Ukienda Siaya Institute, Ruto ndiye amekumbuka Siaya Institute. Sasa hii Orengo ameweka watu wa kuandamana kwa sababu ya nuclear ambayo inakuja Rarieda, ameenda akalipa watu wengine kwa sababu amejua hiyo kitu itasaidia watu wa Siaya County. Orengo anaimba 1 term because amejua vizuri harudi Siaya County. Yeye alisaidiwa na Raila sasa yuko. Orengo lazima apambane. Kwa hivyo nimeguza tu kidogo. Wenye wanasema ati Ruto ni 1 term, jameni msahau. Hakuna mwenye Ruto anaenda kushindana nayo 2027. Ukiangalia mtu kama Gachagua kwanza haendi kusimama. Mtu kama Matiang'i hajawahi simama hata MCA. Mtu kama Eugene wa Malwa, mtu ambaye amekodesha bibi, hawezi simama na Ruto, hata hana kura. Ukiangalia mtu kama Sifuna alishindwa 2013.
Sifuna alisindwa 2017. Raila ndiye alimsaidia hapa Nairobi. Ukienda hapa Embakasi East, wale ambao wanaimba one time, ule ndugu yetu ambaye ni anatoka area yetu anaitwa Babu. Maendeleo hakuna. Ndio sababu wanaimba one time. Hawana maendeleo. Hata shule college ambaye imeletwa na MP Embakasi East hakuna. So hakuna mwenye anaenda kushinda na Ruto. Hakuna. Ruto ataenda kwa debe peke yake. Kalonzo hana kura ya kuibwa. Kalonzo at least kuna 800,000 ambaye alikuwa nayo 207 mpaka saa hii. So wengine ni kubweka tu. Ruto ni two term unstoppable. Asante sana.